ukiona hii, Mungu akupe destiny helpers kwa jina la Yesu. Umengengana sana, umesumbuka sana, hauna watu wa kukusaidia, hauna watu wa kukushika mkono. In fact, wale ambao wanafaa kukushika mkono, ndio wale ambao wanakupiga, ndio wale wanakusema, ndio wale wanakuinukia, wameinukia kazi yako. Nataka nitangaze kwa jina la Yesu, umekaa nyuma muda mrefu, umezuiliwa muda mrefu, wakati wako wa kuinuka umefika. Na kile Mungu atafanya, atakutumia wasaidizi, wanaitwa wa destiny helpers katika maisha yako. Wale watakao beba mzigo wako, wale ambao watakao beba familia yako, wale watakao kuunganisha na kazi, atakuunganisha na biashara, atakuunganisha na mchumba wako. Unapo type amen 3 hours kutoka saa hii, nisikie vizuri, unapo type amen na uguze share button, hesabu 3 hours kutoka saa hii, Mungu atakupatia destiny connector watakao kusaidia maisha yako kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Maybe uko pale unaota ndoto mbaya ama mzuri, uliota ndoto ikakusumbua na ikakuchanganya. Upande wa YouTube naitwa Kibali Media, huko niko nimeweka ndoto zote, ndoto ukinyolewa, unaota ndoto mambo yako ikiharibika, unaota ndoto ukitubwa kwa shimo, ukikula unaota na samaki, hizo ndoto zote, ndoto za mashilingi, ziko upande wa YouTube. Kimbia kule, subscribe, na Mungu atakubariki zaidi. God bless you, I love you. Na usibarikiwe, urudi ukose kunifollow. Hiyo itakuwa ni makosa. Hakikisha kwamba umenifollow. God bless you.